Ah, naam. Asanti. Hawa ndiyo wamesema tuanze na hiyo ngoma, si ndio? Mm-hmm. Bas. Tupate dakika tatu za mziki. Wewe utulie tu hapo. Tuanze kupeleka vinye tutakuwa kabla hata tukuingize kwenye mjadala wa siku ya leo, eh? Ni vizuri ni vizuri ukae ukiwa ume unaweza pia request ngoma. Sasa hii imerequestiwa na mmoja hawa. Hiyo nyingine next, umesema ni gani next? Tutafute moja ya gospel. Bob Marley. Umerequest Bob Marley. Haya. Moja za Mirongo. Pia za Mirongo. Hakuna shida, tutacheza, hakuna shida. Bushman hapa. Tucheze moja ya Major. Major. Naam. Na tutatafuta pia kama iko. Lakini sasa hii tunataka kwanza utulie hapo hata kabla niweze kukuambia leo unanipata studio namna gani. Nasi kama unaniona vizuri. Naam, asante sana. So, dakika mbili tatu hivi tusikize muziki alafu turudi kwenye mazungumzo. Ian. Amesema moja ya Bob, eh? Zitakuja zikiwa mbili. Namsikize message inakuja hivyo, eh?
hizo ni mbili. Remix ya Samirongo hapa hivi imeitishwa na John na akasema tumcheze hizo mbili ni za Ian Snow hapo. Nisha wa introduce, hakuna shida. Aya, twende. Yeah.
Haya, wimbo mwisho ambao umeitisha hapa na ndugu yetu akutufungie hiyo session ya wimbo alafu sasa tuingie kwenye mjadala. Hamna namna gani? Ndio. Wazi. Ringtone featuring nani? Christina Shusho ama ni Christina Shusho featuring ringtone? Tenda wema ndo wimbo ambao unakukujia. Sana kwenye shinde umesaidia wote kwenye town umewapata kula kuza kumepeana zote hakuna anayetambua namba yumetenda kote sasa naona inakupa wani na kuomba ayaya sioni kama mmesikia venye ringtone amesema. Wazi, na huo wimbo ndo tutakuwa tunasikiza tukiendelea na mjadala ama mazungumzo ya siku ya leo. Kama vile nilivyokuambia, mimi ndo nakualika hapa kwenye juu, kwenye kikao chetu cha siku ya leo. Hapa hivi ma area za kwetu hapa hivi. Na nitaanza kumpatia nafasi ndugu yangu hapa, ndugu yangu mwingine hapa hivi mnaviona kwenye studio, si yuko peke yangu ama namna gani? Ndio. Tuko wengi. Wewe. Si wewe na nauliza watazamaji wangu bwana. Hapa? Nyamoni. So, tutaanza hapo. Ujitambulisha majina yako, unachofanya, tukizidi namna hiyo. Hadi mtu wa mwisho alafu nichukulie usukani. Ama namna gani? Aya, asante sana ndugu yangu, acha nikupe hii nafasi. Uweze kuji introduce. Asante sana kwa hii nafasi ambayo nimepewa kuweza kujitambulisha. Majina yangu ni Ian Jogu. Mm-hmm. Mi mkazi wa huku Nyahururu. Na kazi ambayo nafanya ni kazi tu kidogo kidogo huku town. Mtaani. Kuongea na youth, kuelimisha mambo mawili matatu. Wazi. Kusaidiana na mandugu wangu tu huku. Asante sana. Na karibu sana. Asante sana. Karibu na uhisi ukiwa nyumbani. Ukiwa nyumbani. Unasikia hata nguo walipeana zote. Ambayo good, twende kwenye ndugu yangu hapa hivi. Aha. Asante na karibu kwenye kikao cha leo. Asante sana ndugu yangu. Boniface. Naam. Kwa majina anaitwa Zenoiko Arigi. Mkazi wa Nyahururu mambo leo. Ni mfanyikazi wa tu biashara kidogo kidogo. Ya kansela vijana. Naam, asante sana. Na nimefurahi sana kujipata kwa mjadala wa mazungumzo. Karibu. Asante sana msikilizaji unapotuendelea kusikiza. Naam. Naomba tutazama kwa mtandao wa Facebook unanipata katika page yangu John Johnny. Kwa Instagram John Johnny. Wazi. Zote unanipata John Johnny. Asanteni. Asante. Huyu anaitwa John. Karibu sana kwenye kikao. Najua tutakuwa tunazungumza. Tuacha tuende tumalizie hapa haraka haraka kwa ndugu yetu hapa aweze kutuambia pia yeye tuweze kumjua. Karibu. Asante sana kwa wale wananipata moja kwa moja. Kwa majina Aya. Asante sana. Roger. Najua confidence ni pole pole tu. So hiyo ni kawaida. Aya, karibu sana. Asante, wacha nikupatie nafasi nyingine. Tuendelee. Naam, ndio yule pale hivi. Kwa majina naitwa Richard. Mimi kwa pale mtandao unaweza nipata kama Rich Butchley. Unaweza nipata hapo. Unaweza nipata pia unaweza ni email at my email richbutchley@gmail.com. Naam. Na asante sana kwa kunipea hii muda. Naam. Pia ningetaka kupea shukrani kwa wale ambao wanatutazama. Naam. Asanteni sana. Shukrani bana. Sio na umetremsha hizo point eh? Wazi, ni hivyo. Kando na wimbo sasa tunakuwa tunaingia kwenye mazungumzo ya siku ya leo. Kama mnavyojua ni mengi ambayo yamekuwa yakitendeka haswa kwenye nchi yetu.
Na kati ya mambo ambayo tutakuwa tunazungumzia siku ya leo hapa hivi ni jambo la wanasiasa kunyimwa nafasi ya kuongea kwenye kanisa. Na hilo ni jambo ambalo tulisikia likajadiliwa na tukasema ni vizuri tuwe na kikao kama vijana tuzungumzie haya maswala pole pole. Pia tutaangalia uchumi wa Kenya na kwa ujumla, jinsi ambavyo tunasikia kila siku wanasiasa wana Kenya sijui yo nini. Naam, na mambo mengi kama vile mfumo wa elimu wa CBC pia tutakuwa tunauzungumzia na pia tungependa kusikia kutoka kwa pande yako. Tutaangalia jinsi wanarika wanavyozingatiwa kwenye serikali. Je, serikali inachukua nafsi kuangalia vijana na hiyo siku nyingine ni vizuri tuwe na agenda hapa, at least tuwe na mrembo mmoja ndio tuweze kusikia pia kutoka kwa pande ya warembo. Jambo lingine ambalo tutakuwa tunaongea hapa ni miungano ya wanasiasa katika nchi yetu kwa ujumla, tutaangalia hasa kwenye Mount Kenya na pia tutaangalia msimamo wako kwenye vyama vinavyozidi kutokea. Naam, tunazidi kujua kwamba tunavyoelekea kwenye uchaguzi mkuu vyama vingi pia hapa hivi tunasikia vyama zinazidi kujitokeza. Na hamna tatizo, najua hii studio yetu lighting kidogo haiko balance, lakini next time tutakuwa pale ambapo tutakuwa na kikao waziwazi. Tumekuja hapa hivi ndio tuweze kuzungumza hayo maswala na sijui tuanze wapi na tuanze na lipi ambalo mngeweza tutaka tuweze kuzungumzia. Sijui tuanzie na wanasiasa kunyimwa nafsi kanisa ama tuanze na wanasiasa ama tuanze na nini? Ningependa tuanzie wapi? Ama wacha ni kupatie nafasi uweze kuongelea. Wacha ni zidi kuongelea mambo ambayo inahusu wanasiasa kunyimwa nafsi pale kanisani. Naam. Tukikuja kuangalia nafsi, mimi kwa my own opinion, naonelea ni vyema vile walinyimwa pale kanisani. Kwa kuwa kuna wengine ambao walikuwa wanakuja kuleta fitina pale kanisani. Kuna wengine ambao walikuwa wanakuja kuchochea wazungumzaji, tuseme wale ambao wanawafuata kwenye miungano yao. Oh, yani wasema wanasiasa walikuwa wakuja wafuasi pale, wafuasi. Naam. Kwangu sasa mimi naonelea ni vizuri ambao vile kanisa na wewe kidogo waje nikukatizie kidogo tunapozungumza. Hivi venye wanaona kanisani walinyimwa nafsi ya kuongea na tunataka tukichagua kiongozi tunachagua kiongozi ambaye ako na maadili ya Ukristiano ama kiongozi ambaye utajua hata tuelekeza kwa njia mbaya, kwa sababu tunaelewa wakati kadri kusonga mbele siku zinazidi kuharibika. Tunapata ya kwamba watu wanazidi kukataa ukweli. Na ningeshangaa vile kanisa lilikataa hivyo. Na lakini naona kweli wewe waunga. Hebu tufanulie zaidi. Haya, jambo hili lilitokea ambamo kanisa la PCA Presbyterian ndio lilioanzia kukataa ule nini? Ni PCA. Acha tuone. Ndio lilioanzia. Likakataa pale wanasiasa kuja kufanyia siasa zao pale kanisani. Naam. Likafuatwa ni kanisa la Catholic. Wakafuatilia hivyo na ACK ambapo tuliona Jospat Olasapit akikataa pale mwito wanasiasa kuongea pale kanisani. Hiyo ACK ndio naona ilikuwa inaishaanzisha Bungoma, ambapo walikuwa pale Bungoma wakakataza kuongea. Naam. Na mimi nilifurahia kwangu. Asante sana. Asante sana. Naam, wacha tuende kwa Bwana John. Ungependa kuliguzia hilo swala bado na wanasiasa kunyimwa nafasi ya kuongea kanisani. Kwa maoni yako acha tuweze kusikia kifupi tu. Kwangu mimi nionelea. Ungaa maoni yangu mimi nionelea wakutendewa haki. Hawakutendewa haki. Yeah. Kwa maana mimi niliona kama wanataka kuna mtu anajaribu kuondoa katika kanisani. Kama ukiangalia mheshimiwa wetu mdogo wa rais, ukiangalia wafuasi wake wengi wanapigiwa. Wakienda kanisani unapata wameambiwa si vyema kuwa kanisani. Lakini ukipata viongozi wengine kama wenye wako pande yake rais au wengine sasa juu kama sasa tukiangalia chama zimepasukana mara mbili sana sana ya naibu la rais na rais kwenye nchi. Ukiangalia hawa rais wanaenda kanisa na wanarudi bila hata kuwa na mambo mingi sana tashwishi. Lakini ukiangalia huyu wana wafuasi wa kwa hivyo wataka kusema na kwamba kanisa lina ubaguzi. Ya kanisa ina ubaguzi. Kuangalia pande nyingine ina ubaguzi. Juu tena kupeleka siasa kanisani na ungefaa uende upeleke kitu nasaidia wa Kristiano, lakini sikupeleka siasa kanisani kupiga mwanasiasa mwingine. Kwa hivyo siasa ni sawa ilivyokataliwa kanisani. Yeah. Bwana Ian, wacha tusikie kwa upande wako pia. Utuambie namna ulivyoonelea kwa maoni yako jambo la wanasiasa kunyimwa nafasi ya kuongea kwenye kanisa.
mimi nazaona nazaangalia niseme wanasiasa kunyimwa haki kuongea kanisa. Naam. Naona Bwana Richard alituambia kwamba ni kanisa moja la PCA. Ah, ndio ilikuwa limenyima. Kuna SK. Zingine zikafuatilia pale. Sio wengine wakafuatilia. Kwa hivyo ni kuoneshana hawa ni hapo na msimamo. Hawako na crew. Wao wange nini? Hawange stop. Walisema juu PCA alisema. Kwa hivyo makanisa haikutenda haki kwa wanasiasa. Naam, asanti. Naam, endelea. Zidi. Wanasiasa, kuna wanasiasa wanakuja piga siasa kanisani na kuna wanakuja kuongea mambo. Unajua sasa kuna mwanasiasa anatoka Bungoma. Naam. Na unasikia anaenda wapi? Naivasha. Mhm. Huko kwa wafuasi. Unajua kuna wafuasi wenyewe wako ni wa kwenu. Unaweza sema watu Naam, nimepata. Umepata. Naam. Nikiunga mwenzangu mkono nataka kusema. Naam. Ulionelea pale ambapo wanasiasa waliponyimwa ile nafasi pale katika Bishop alikuwa kuwa akiteuliwa kuwa bishop pale, kule mama wakanyimwa nafsi ya kuweza kuongea. Uliona Musalia Mudavadi akitoka pamoja na wafuasi wengine kwenda upande jambo, wa Mulang'a. Jambo ambalo kanisa halikufurahia hata kidogo. Lakini Mudavadi alikuwa amejiexcuse na kuna place alikuwa anaenda. Kwa hivyo yeye si ati alikuwa anataka kung'ang'ana na kanisa. Yeye alikuwa amesema anataka kuenda. Kwa hivyo alikuwa ameomba nini hiyo apology. Aliomba apology. Alikuwa na ruhusa. Ah, asante sana. Kwa maoni yangu mimi naona bado halikuwa swala nzuri. Halikuwa swala mbaya. Naam. Hata kama bado alikuwa ametafuta kumaanisha haki ilikuwa kubwa sana kuweza kupiga ile siasa kidogo sana pale hivi kwenye kanisa ili iweze kuenda. Namna lakini huo ni upande wangu. Na ungependa kuongezea? Mimi kulingana mimi. Naam. Mwanasiasa akiingia kanisani. Mwanasiasa sangine anajua bali ni mbunge wa parifa lazima apewe heshima yake, salamu zake. Na lazima huyu mtu kulingana na venye ameumbwa yani kulingana na venye kitu iko ndani yake lazima ongee mambo ya siasa tu kiasi kweli kabisa siko na kupiga mwingine kisiasa kweli kweli Asante na tukiwa hapo bado kwenye masuala ya wanasiasa kunyimwa hiyo nafsi ya kuongea kanisani kuna jambo ambalo nilisema ya kwamba kanisa ndio yafaa kuteua kiongozi yani inamaanisha hata kama wananchi watapiga kura kiongozi ambaye ametoka kanisani atunajua na misingi ya hilo ni jambo ambalo ni mzuri sana. Si ndio? Naam. Na kwa maoni yenu ni sawa tu venye ambavyo tumesikia na pia tunaweza taka kujua maoni yako ukiwa upande huo mwingine kwenye Facebook pale tutakuwa tunaangusha huu mjadala na tutakuwa tunaweza kusikiza maoni yako. Pia waweza tutumia SMS ama waweza tupigia simu kama wakati huo mwingine utaweza kufungulia line zetu za simu tuweze kuzungumza pia na wasikilizaji. Tutakuwa tukienda kwenye jambo hilo lingine ambalo ni jambo ambalo limetatiza nchi, uchumi wa nchi yetu. Yeah. Na tukiangalia mambo ya uchumi kidogo kwa hatuna msimamo. Yaani nchi yetu imekuwa kwenye misukasuko ya uchumi kutoka tangia janga la corona lilipokuja nchini. Na mambo mengi yameibuka na tunaona hata kadri ya mambo yote yanayochipuka zidi anazidi kuumia ni mwananchi wa kawaida. Naam. Yeah. Uchumi unapo kama sasa bei ya mafuta imeongezeka kwa asilimia ngapi? Kwa asilimia 7.5. 7.5. Kutoka 127 hadi 135. Na hilo limeibua maswala mengi sana kwenye wananchi wa chini. Kwa maoni yako jinsi na uchumi wa Kenya unavyoenda, ni yapi ungeweza kusema? Kwa maoni yangu naonelea serikali haikufanya vyema pale ambamo Kela. Ipra. Ilipoongezea ile mafuta. Ipra kwa. Kwa kuwa ilifinyilia pale mwananchi wa kawaida. Hao wako wenye waliongezea wako na hiyo kitu tunaoita taxation wenye wanafanya hiyo taxation. Bwana pale mwananchi afurahi ile wanaofanya kwa kuwa bei ya mafuta ikipanda juu. Naam. Vitu vyakula ambazo wananchi wanakula kila siku zinazidi kuongezeka. Kama vile unga tuseme inatoka shilingi 90. Naam. Mafuta ikiongezewa utapata imeongezeka pengine na shilingi 10 kwa kuwa mafuta imepanda. Tayari kwanza jambo kwa kuwa ule nini kuleta kuleta ile unga itumie mafuta. You see? Unaona? Naam. Sasa kwangu mimi naonelea wakufanya vyema
na wanastahili warekebishe hiyo mambo. Na tunaposema kurekebisha labda tunaangalia kwenye bunge. Wale wa bunge. Tuangalie wale waziri. Waziri ambao wanahusika na masuala ya ya walikuwa wameitwa juzi kwenye seneti. Naam, walikuwa. Wakakataa mwito wa seneti. Manake hawako na ya kusema. Waziri mmoja alisema alikuwa ngambo, wewe mwingine akakataa kukuja. Walikataa kuja kuambia wananchi ile wanao wanao ongezea sababu sababu. Unaona? Naam. Asante sana. Tusikie kwa kwa Bwana John. Tunavyoenda kumalizia dakika zetu za kwanza 20 naona zishaenda nusu saa ndio tuweze kwenda kwenye. Naam. Mimi kwa kulingana ningezungumzia mambo hii swala ya uchumi, swala la uchumi kwa ujumla. Naam. Wananchi wa Kenya. Kwanza imeharibia sana kwa uchumi. Naam. Ni uongezefu wa kuongezea kwa mafuta. Ada. Mafuta. Ada hiyo taxi ya mafuta. Hiyo ada. Naam. Na nikiangalia kuna si tunachimba mafuta. Huko Turkana kuna mafuta. Turkana kuna mafuta huko. Naam. Kwa hiyo mimi nikiangalia mimi naona mafuta yetu tusaidie. Kweli kabisa. Juu sasa ukiangalia mwananchi wa kawaida. Naam. Akitaka chakula sabuni na na mafuta. Mtu wako mbali. Na mafuta ndio swala la kuhakikisha ya kwamba bidhaa unazotaka unazipata kwa sababu gani? Na siasa wetu wanachangia kuto wanasiasa wetu wamechangia kwa hii swala. Kwa hii swala ya kuwa kwa kuwa na ukiangalia utaona wamefinyilia mwananchi wa kawaida. Mwanasiasa ukiangalia mtu kama rais wetu wa Kenya atumii pesa zake kwa fanya mambo ya kwake. Anatumia pesa ya wananchi. Na na kuvyo akiangalia. Naam. Yeye zikuangalia maslahi ya mwananchi wa kawaida. Hawezi sikia ule uchungu kwanza. Haisikii uchungu juu. Ukiangalia. Naam. Mwananchi wa kawaida. Kweli kweli. Mwenye amepata kwa na kwa siku anapata shilingi 200. Na anunuzi vitu sukari kitambo alikuwa anaweza kununua sukari kila kitu lakini sasa hii yani kila kitu kwa jumla kimepanda. Ya ukiwa na 200 sasa hii kwa nyumba uwezi shiba ukiwa na familia. Kweli kabisa. Ya. Kweli kweli. Kwa hivyo na pia kena, kupata hii 200 kwa mwananchi wa kupata 200 kwa mwananchi wa kawaida sasa hii kuangalia kulingana na hali iko. Naam. Kiangalia kwa mama wetu wa soko kule town. Naam. Wanasumbuliwa sana na serikali. Naam. Ukihamisho kwa vibanda zao vinabomolewa. Na kweli kweli. Kwa hivyo mimi nasema naam. Uchumi wetu unazorota kwa sababu wa wanasiasa. Naam. Naam. Yeah. Asante sana kwa maoni yako. Yaani tutamatishie hilo swala la uchumi kwa Kenya alafu tutaweza kwenda kwa hilo swala lingine ambalo ni swala la COVID-19 na upeanaji wa chanjo kwa muda usio mrefu. Wacha tusikie kutoka kwa kwako. Naam. Lakini ningependa kwanza kuuliza wenzangu. Naam. Mwaka wa 2000 kwa 2020 mwaka upi ule? 2015. Naam. Bei ya mafuta ilikuwa inasoma ni 96. Hata si 2015 sio mbali sana 2018 juzi tu bei ya mafuta ilikuwa chini. Sasa ukiangalia hiyo miaka imepita. Naam. Mafuta kutoka 98 sasa hii tunasikia ni 124. Naam. Ningependa kuuliza wanasiasa wanasema wao ndio uanga napitisha hii mambo ya kila kitu sina kweli kweli kuleta bill pale bungeni kupitisha. Walikuwa wapi hii bili kipana juu hadi sawa wao wanateta wanasema bei ya mafuta iko juu. Wanasema juu na wao waliketi chini wakaongezea bei ya mafuta wakasema iko sawa wacha tupitishe kweli kweli. Sasa kwa mwananchi wa kawaida naam ako anateseka sana kweli kweli juu haya kupata sahihi vijana kama unasema ajira ni vingumu sana kweli, kupata kweli. Naam. Na chenye unapata mtu akona familia ya watu 7. Naam. Huyo na huyo mtu naam chenye na kipato chake ni kiasi kidogo sana. Kwa hivyo mwananchi wa kawaida yuko pale pangumu sana. Naam. Babaya sana. Naam. Kuna mtu ana jambo lingine la umemalizia? Naam. Naweza ongezea pale. Naam, ongeza kwa kifupi sana. Niseme pale katika masuala ya mafuta. Naam. Tuliona pale wabunge wakipitisha wakisema ni kulazimishwa na the leader party waweze kupitisha ilo mswala mswala wa kuongeza mafuta. Mambo unayosema hapa ni kweli. Tuliona pale rais akisema wabunge wake wa Jubilee waweze kupitisha ilo mswala. Tuliona pale kiongozi wa ODM akiambia wabunge wake waweze kupitisha hiyo nini mjadala ambao ilikuwa kwenye bunge. Sasa mimi naonelea kwangu wabunge wali
Sema walichangia, naam, walichangia. Kwa hivyo waache kulia kama hawajui. Waache kuja hapa kupiga siasa kwa wananchi wakiwaambia mafuta iko juu, mafuta iko juu. Ila ni wao tu wako na ile haki ya kuweza kumshukisha hii mafuta. Naam. Ah, sawa sana. Asanti sana. Na hawa ni vijana wadogo ambao wanaweza kuangalia mambo yanayotendeka kwenye nchi yetu. Na bana mniambie bota yangu inkakombo, eh. Aya. Na tutakuwa tunaweza kuchukua likizo kidogo, tusijui ni ile likizo ama niite break kidogo kwa muda wa hata hatuendi pali, tuko tu hapa na ila tu utaweza kusikia tukiongea. Tusikize wimbo mmoja hapa hivi. Nasema wimbo upi? Nawapatia chance ya ku request, nyinyi mnashindo hapa mmesengenga. Pia wewe mtazamaji wangu unaweza request wimbo. Na asante sana kwa hayo ambayo tuweza kuzungumza. Na tukirudi tunakuwa tukiangalia. Tunasikiza hiyo ya ngoma fulani hapo wenye wanaijua washaijua. Na tukirudi tutakuwa tunaangalia masuala ya COVID-19 na upeanaji wa chanjo kwenye tulieni ninajua venye tunaenda. Na tutakuwa tunaangalia pia vijana wanarika wanavyohusishwa kwenye serikali. Tukizidi dakika moja mbili tusikie huu wimbo alafu tutakuwa tukirudi. Tulieni. Najua venye tunafanya. Tulieni. Come with the chant down, Babylon, one more time.